Dar es Salaam. Kwa hiyo una pale pengine pa kwenda kuishi, una pa kwenda kuishi. Kuna nyakati fulani hapa ilitokea, bwana Singo anacheka, ilitokea kuna binti mmoja niliparuana naye kwenye mtandao. Sasa kuna watu wakadhani mimi nitamjibu yule binti, na kuna baadhi ya wakati kuna hali na kusukuma sana kutaka kumjibu kwamba nitoke nimjibu, lakini kumbe ilivyo ni hivi, ukitoka kumjibu kuna maadui zako ambao wanakuwa wapo nyuma yake yule, alafu wale maadui zako wana mafaili ambao wanakuwa wanayo. Kwa hiyo wanachokifanya wale maadui zako hawaji mbele wao kama wao, wanapita mlango wa nyuma, wanakwenda kwa yule binti, wanampa mafaili yako, mchafue hivi, mchafue hivi. Kwa hiyo kitendo cha wewe kumjibu umetengeneza wigo mpana wa maadui zako kwenda kuungana upande wa pili, unapigana na kundi kubwa bila wewe kujua. Kwa hiyo tafsiri yake atakiwa utulie kimya, unaangalia mambo yanavyokwenda. Mimi nilishinda ile vita alhamdulillah. Nilishinda ile vita ile. Lau kama ningejibu ile, nilikuwa najua kwamba nyuma ya yule binti kuna watu wako chungu mzima wana majambo, ningetoka tu. Ilikuwa kila ina kashfa unayojua wewe, watu wangekuwa wanaitengeneza wanaileta, kuna hili unaambiwa, kuna mambo chungu mzima, angetoka. Lakini mimi nikakaa kimya. Na sasa hivi niwaambieni, watu wengi hawajui, sasa hivi kuna mpango maalum wa kuwachafua mashehe. Sasa hivi kuna mpango maalum, Waislamu wengi ile walijui, na waambieni na watanabaisha. Kuna mpango maalum umeundwa wa kuwachafua mashehe. Mpango maalum, kuna watu wana uinjinia wako nyuma yao. Kazi yao ni kutaka kuwachafua mashehe tu. Kwa hiyo unavyoona hili jambo ni jambo mtambuka, limeanza kwa fulani, litakuja kwa fulani, litakuja kwa fulani, litakuja kwa fulani. Sasa hivi ndio mpango uliokuwepo. Kwa hiyo kuna watu wana injinia huu mpango. Kwa hiyo Waislamu wasipokuwa makini wanaweza wakawatia ubaya viongozi wao. Mashehe wetu bwana, mashehe. Jamani, kuna mpango watu wanaupanga kuwachafua viongozi wenu. Lazima muwe makini katika hili. Lazima muwe makini katika hili. Lazima. Tena kuna wengine maaktivisti ya wako nje. Nyinyi mnajua kazi waliofanya mashehe. Mnajua kazi waliofanya mashehe. Sasa ile kazi waliofanya mashehe ile, kuna baadhi ya watu walichukia sana. Sasa wale watu wanachokifanya wale, huwa wanatengeneza baadhi ya propaganda hivi. Wanatengeneza, washa create ile propaganda, wanaipeleka ile. Wakishaipeleka wanakupunguzia ule murua wako uliokuwa nao kwa jamii. Yaani kama vile wanakutia doa, ndio lengo lao. Ndio kinachoendelea sasa hivi katika nchi hii. Sasa Waislamu wasipokuwa makini wanaweza wakawadharau viongozi wao, na wao wakaungana na wale bila wao kujua. Kumbe kalimatul haqi urida biha batil. Neno ukilitazama juu kama ni haki, kumbe kuna batili watu wameificha chini. Yaani sasa hivi inaweza ikatokezea mimi na mke wangu tumegombana nyumbani. Labda tumegombana, mke wangu yupo kwao. Watu wakafuatilia wakagundua, Sheikh Shabani kagombana na mke wake. Mtu anatoka anaenda kwa mke, bwana wewe umegombana na mume wako, vipi? Kagombana na mume wake bwana. Kafanya hivi, mke wake kagombana naye, kamfumania mzinifu. Yaani inatengenezwa story, na kweli mke wako wao umeachana naye, yupo kwao. Kwa hiyo linaundwa zengwe kama vile ni kweli, lakini kumbe sio kweli ndani yake. Ndio hali iliyokuwepo sasa hivi. Da'il ayyama taf'alu ma tasha. Yaacheni masiku yaende yanavyotaka kwenda hivyo hivyo kama Mungu atakavyotaka. Lakini niwaambie, kama ikiwa Mungu kaamua kumweka mtu juu, utapambana tu, uwezi kumshusha bwana. Uwezi, utapambana, uwezi kumshusha brother. Utapambana tu. Yaani Mungu kaamua kumweka mtu kule, wewe ukataka kumweka mtu chini, brother, utashindana na kadari ya Mungu. Utashindana na kadari ya Mungu. Yaani Mungu kaamua kumweka mtu, unataka umpromotion, ngoja nimshushe nimweke, uwezi.